Kwenye tipsi tano za siku ya leo nitazungumzia kuhusiana na tamaduni tano tata za kushangaza zaidi duniani. Bwana we, ukistaajabu ya Musa, kuna tamaduni nyingine jamani. Hapa ndio utaelewa zamani kwa nini wazee wa zamani ilikuwa ikifika kipindi cha kuoa au kuolewa wanakuchagulia mwenza. Walikuwa wanaona mbali wazee wetu. Siku hizi bwana, ujuaji mwingi. Tamaduni tano tata za kushangaza zaidi duniani. Jambo moja ambalo linawatofautisha binadamu na wanyama ni pamoja na tabia ya kukuza mila na desturi katika kila kitu kinachowazunguka, kuanzia urembo, kimila na kitamaduni. Katika kitu kinachowazunguka binadamu ndio hayo niliyokutajia, urembo, mila na tamaduni pamoja na tabia. Na ni kweli kwamba ulimwengu umetajirishwa na maelfu ya tamaduni tofauti tangu mwanzo. Kitu kimoja muhimu cha utamaduni wowote ni kanuni tiifu. Kwa mujibu wa mtandao wa ncbi.nlm ulionuku Price Atlas of Ethnographic Societies, kuna tamaduni zaidi ya 3,800 duniani za kipekee ambazo zipo zilizozoeleka na nyingine hazionekani kama za kushangaza, lakini zipo ambazo ukizisikia zita kushangaza kwa sababu ni kitu ambacho pengine kimekuwa hakitokei mara kwa mara. Kwa jamii husika inayosimamia na kufuata tamaduni hizo, inajivunia uwepo wa tamaduni wanazoziamini, wanaziheshimu, kuzithamini na kuendana na kuziendeleza hizo tamaduni kutoka kizazi kimoja na kizazi kingine. Unajua bwana, tumezaliwa kuna mila, desturi na tamaduni ambazo tumezikuta na hatuwezi kubadilisha. Kwa hiyo tunakuwa nazo, tunaenda nazo. Muhimu ni kwamba jamii duniani inatambua utofauti wa tamaduni na zinaheshimika bila kubeza, na hilo linafanya kuwepo kwa urahisi wa mtu yeyote kwenda kuishi na jamii nyingine bila kuwepo kwa mizozo ya kitamaduni, kwa sababu ya heshima na kutambua umuhimu wa tamaduni za watu wengine. Kwa hiyo wewe ukienda sehemu ukakuta kuna tamaduni fulani ambayo kwako wewe unaona sio nzuri, iheshimu bwana. Wanakuambia ukienda ukikuta watu wanalala kichwa wanaelekezea kaskazini, basi inabidi ufuate hivyo. Sheria, masharti, tamaduni ambazo unazitaka wewe, basi utazifanya ukiwa kwako. Tamaduni ya kwanza ninayoanza nayo ambayo ni ya kushangaza duniani ni kutoka pale Urusi, siku ya kupeana mimba. Urusi wana siku ya kupeana mimba. Katika hotuba ya hali ya taifa la Urusi mwaka 2006, rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja janga la idadi ya watu kuwa ni tatizo la dharura zaidi linaloikabili Urusi, na akatangaza jitihada za kuongeza kiwango cha idadi ya watu na kuongeza uzazi kwa Urusi, ikiwa ni pamoja na kutoa motisha ya pesa taslim kwa familia ambazo zina zaidi ya mtoto mmoja ili zihamasike kuongeza watoto. Septemba 12 kila mwaka ni siku muhimu sana kwa taifa la Urusi, hasa eneo la Ulyanovsk ambapo wanaipa heshima sana kama siku ya kupeana mimba kwa raia wa Urusi. Utamaduni huu kawaida unazungumzia wenza, kukutana kwa muda maalum wa faraga ya ndoa na uzazi kwa njia ya kipekee. Hivyo serikali ikaanzisha siku ya mapumziko. Imagine upo kazini lakini kuna siku ya mapumziko ukampatia mwenzako mimba. Ipo siku ya mapumziko kwa umma kwa ajili ya kuwapa wanandoa muda wa faraga kwa matumaini kwamba watashika mimba. Wazazi ambao watoto wao uzaliwa miezi 9 baadaye wanaweza hata kushinda zawadi kwa kusaidia kuwa mstari wa damu kuendeleza damu ya Urusi.
Watoto wanaozaliwa Septemba 12 hupata zawadi kutoka kwa mamlaka ya serikali. Mwaka 2005, Gavana Sergei Ivanovki Morozov wa Ulyanovski, eneo lililoko kilomita 800 mashariki mwa Moscow, aliongeza kipengele cha kufurahisha kwa kampeni ya kitaifa kwa kutangaza Septemba 12 kama siku ya kupeana mimba na kuwapa wanandoa likizo ya kazi ili kupata fursa ya faraga kwa ajili ya kutengeneza kizazi kijacho. Tuzo kuu ya mwaka 2007, tuzo hii ilikwenda kwa Irina na Andrei Kartuzov ambao walipokea gari la kifahari huko Ulyanovski. Washiriki wengine walizawadiwa kamera za video, TV, friji na mashine za kufulia. Urusi iliamua kutenga siku hiyo na zawadi nyingine kama hamasa kutokana na viwango vya uzazi nchini humo kupungua pamoja na uwiano usio sawa kati ya wanaume na wanawake, na maisha mafupi ya wanaume wa Urusi yanaleta wasiwasi mkubwa kwa jamii. Najaribu kufikiria hii ije Tanzania. Ukiwa na mtoto zaidi ya mmoja unapewa zawadi. Ah, watu tungejinyakulia tuzo bwana we. Nageukia sasa katika tamaduni ya pili ambayo ni ya kushangaza duniani, tamaduni hii ikiwa ni kubarizi kwenye makaburi. kwa tamaduni zetu bwana za Kiafrika au za Kitanzania, ukikuta upo kaburini yani bila shughuli yoyote, pengine hufanyi usafi, umekaa tu. Utasikilizia baadaye watu huko nje wanasema nini. Habari utakazo zikuta wanakuambia mbongo mpe headline tu, story ataandika mwenyewe. Tamaduni nyingine ya kushangaza ni kutoka pale nchini Denmark ambapo wana utaratibu wa kubarizi kwenye makaburi na ni jambo la kawaida kabisa. Wakati makaburi ni sehemu ya kuogofya katika nchi nyingi, lakini wa Denmark wanaona inafaa kubadili makaburi yao kuwa maeneo ya kujumuika na kubarizi. Makaburi yao yamepambwa vizuri na hutembelewa na watu wengi wakati wa hali ya hewa, wakati hali ya hewa inapokuwa ya joto. Sehemu ya makaburi ya Assistance Cemetery iliyopo katika mji mkuu wa nchi hiyo Copenhagen ni mfano mzuri wa makaburi hayo ambayo kubarizi hapa, kubarizi kwenye makaburi hayo utakuwa unashiriki pamoja na Wademark wengi maarufu waliozikwa hapo akiwemo Christian Andersen. Katika makaburi haya utakuta watu wametandika virago vyao, wamepumzika wengine huku wakijisomea vitabu, kuangalia filamu kwenye simu na kompyuta zao, au kuzungumza tu huku wakila na kunywa viburudisho mbali mbali. Unaonaje hii kaanzishwa Tanzania? Zile sehemu za makaburi basi tunafanya kuzipendezesha, zinakuwa za kuvutia. Inakuwa ni mojawapo ya eneo la utalii. Kwa hiyo ukiona umechoka kukaa nyumbani, umetoka zako kazini, huelewi mbili wala tatu, unaingia zako makaburini na kinywaji chako, unapumzika pale. Baada ya muda basi unarejea zako nyumbani. Ya tatu, tamaduni ya tatu ambayo ni ya kushangaza ni kutoka pale Ugiriki ambapo tamaduni hii bwana ni kuwatemea mate mabibi harusi. Imagine jamani, bibi harusi. Harusi umeisubiria kwa muda mrefu, hatimaye harusi hii hapa imepiga hodi. Umeenda zako saluni huko, umekaa masaa matano, sijui 7-8, unatoka umepaka makeup hapo, unang'ara, alafu unatoka nje unatemewa mate. Jaribu tu kuimagine. Lakini Ugiriki hili ni jambo la kawaida. Hii mila ilipata umaarufu mwaka
2002 kupitia filamu ya My Big Fat Greek Wedding. Kutemea mate katika tamaduni za Kigiriki ni namna ya mtu kukutakia heri na kusaidia kuondoa mikosi na mabaya. Kwa tamaduni za Kigiriki, haya, wewe kwa tamaduni za Kitanzania jaribu kumtemea mtu mate, litakalojiri mimi sijui. Leo desturi hiyo imebadilika na kuwa kitendo cha ishara zaidi ambayo wageni hutamka kwa nguvu ftou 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 na kutema mate. Wagiriki hufanya hivyo katika matukio mengine ya kipekee kama vile ubatizo ili kumtakia afya njema mtoto. Kutema mate kunaweza kufanywa pia kama hatua ya kutambua ushirikiano ili kuepusha maovu. Kutambua ushirikina ili kuepusha maovu wakati wa mazungumzo ya kawaida. Wenyewe ndivyo wanavyoamini kwa kutema mate wanaondoa mikosi na vitu vibaya. Hii ni kutoka kule Ugiriki. Mila ya tano au desturi ya tano ambayo ni ya kushangaza ni kutoka pale Ufaransa. Hii ni pamoja na salamu za mabusu. Lakini hii ya mabusu nadhani hata kwa Tanzania kuna baadhi ya makabila wanatumia salamu hii ya mabusu. Kupiga busu ni jambo la kawaida katika jamii nyingi hasa za Magharibi, lakini kupiga busu kila mtu na kwa idadi zaidi ya mara moja na kila wakati ni utamaduni uliozoeleka sana kule nchini Ufaransa. Katika kila utamaduni kuna namna yake ya kusalimiana. Ufaransa, ili uonekane umethamini mtu na kumsabahi, ni muhimu kumpiga busu. Na unavyompiga busu mara nyingi zaidi ni kuonesha thamani yake na namna unavyomheshimu zaidi. Tamaduni za Amerika ya Kusini hutumia kitendo cha kubusu wapendwa wao wa karibu na marafiki wapya kwenye shavu kama njia ya kusalimiana. Lakini nchini Ufaransa utamaduni huo unaenda mbali zaidi kama njia ya kutoa salamu, ambapo kuna tofauti ya busu kati ya wanaume na wanawake. Namna unavyombusu mwanamke ama mwanaume kuna tofautiana. Pili, idadi ya busu zinahitajika kukamilisha mabadiliko ya salamu hiyo, na zaidi ya hayo ni kwamba Wafaransa wanatakiwa kusalimiana na kila mtu kwenye sherehe au mkusanyiko baada ya wageni kuwasili, iwe wanawajua waliohudhuria au la. Mtu unamjua humjui, lakini akiwa mgeni kwenye shughuli yako, lazima umpe busu. Ukiwa Ufaransa jiandae kupigwa mabusu mengi na jitayarishe kupiga mabusu mengi, kwani ni utamaduni wa kawaida kabisa nchini huko Ufaransa. Haya, hii ni mila nyingine ya kushangaza kutoka pale Ufaransa, ambapo ni salamu za mabusu. Kwa hiyo ukienda Ufaransa wewe kupigwa busu, hilo ni jambo la kawaida kabisa, wala usishangae. Kwa hiyo na wewe itabidi salimie kwa kupiga mabusu bwana. Umealikwa kwenye birthday party, umealikwa kwenye wedding ceremony, jiandae, hilo ni jambo la kawaida. Tipi ya tano niliyokuandalia kwa siku ya leo, ambapo ni mila au tamaduni ya kushangaza, ni kutoka pale nchini Nigeria. Hii ni kutoka hapa barani Afrika, ni kulala kifudifudi kama heshima. Kwa watu wa jamii ya Yoruba, kabila ambalo limechukua sehemu kubwa nchini Nigeria, mila ya kulala kama salamu inachukuliwa kwa uzito mkubwa, hasa wakati wa kusalimia wazee ama watu wazima. Ukiwa unasalimia wazee au watu wazima ni lazima ulale kifudifudi. Salamu ya kulala kifudifudi inachukuliwa kwa uzito mkubwa, hasa wakati wa kusalimiana na wazee au watu wazima kama nilivyosema. Na imezoeleka upigaji wa magoti karibu ipo katika kila mila iliyo maarufu hapa barani Afrika. Lakini kwa Yoruba, kijana kulala chini kabisa na kuweka uso chini ni ishara ya utii kwa wakubwa. Vijana kutoka kabila la Yoruba, hususan mabinti, hupiga magoti wakati wa kusalimiana
kwa wanaume kwa kawaida hulala kifudi fudi. Hii ni ishara ya heshima na kwa wazee katika jamii. Utamaduni huo ndio unatofautisha wa Yoruba na makabila mengine nchini Nigeria. Jaribu tu kufikiria kwa udogo, tungekuwa na hii tamaduni ya kulala kifudi fudi unapomsalimia mtu. Umekutana na mzee, mtu mzima kabisa umekutana naye, halafu sehemu uliopo mvua inanyesha, kuna tope la kutosha. Umevaa zako safi kabisa, unaenda kwenye mtoko hapo na washikaji. Ndio inabidi sasa ulale kifudi fudi umsalimie yule mzee kwenye hilo tope. Utafanya hivyo? Haya, kuna tamaduni ya nyongeza hapa ambayo na kusogezea kwa asubuhi ya leo ni kuonesha kitu kwa ishara ya mdomo. Utamaduni huu unapatikana pale Nicaragua. Kufanya vitendo kwa kutumia ishara ya mikono ni mila iliyozoeleka katika tamaduni mbalimbali. Kuna wale watu ambao hatuwezi kuzungumza maneno mawili matatu bila kuchezesha mikono. Unazungumza lakini mikono lazima ifanye ishara. Kwa hiyo na katika huku Nicaragua, kufanya kitu kwa kutumia ishara ya mdomo na kwenye ni jambo la kawaida. Imagine unaongea kwa ishara ya mdomo. Nataka hicho hapo. Ni tamaduni ya kushangaza kidogo. Watu wengi hutumia kidole hasa cha shada kuonesha kitu. Kile pale, hichi hapa, hapo, pale. Hii ni kawaida kabisa na tumezoea. Lakini huko nchini Nicaragua ni kawaida kabisa kwa raia kuonesha ishara kwa kutumia midomo ama kwa lugha ya kimombo tunasema lips badala ya kidole kama watu wengi walivyozoea duniani. Midomo inatumika kwa ishara ya kukubaliana kitu, kuonesha kitu ama njia ama kukupa ujumbe. Kwa hivyo kwenye mazungumzo na watu wa utamaduni huu inakupasa ukodole macho na kufuatilia zaidi midomo yake yule anayezungumza kuweza kuelewa kuliko mikono. Mtu anapozungumza inabidi umwangalie zaidi mdomoni kuliko mikono. Unaweza kujiuliza inakuaje mtu anatumia ishara ya mdomo kuelekeza kitu. Huanza kwa kuvuta mdomo. Hem, jaribu hapo, anza kuvuta mdomo. Yani urefushe mdomo. Uwe kama wa urefuke wa kuku, chiriku, yani kama wa ndege fulani. Jaribu kurefusha mdomo. Kwa hiyo mtu akitaka kuanza kuzungumza, anaanza kwa kurefusha mdomo. Ili kutengeneza sura yenye mdomo wa bata. Mdomo wa bata, manake tunajua mdomo wa bata ni mrefu, na kisha huanza kupeleka mdomo mbele au upande mmoja na mwingine kuonesha unachokusudia. Unataka kuongea bwana, inabidi uanze kuvuta mdomo kwenda mbele. Inachekesha na inafurahisha pia, lakini ndio hivyo. Ishara kwa mdomo hutumiwa katika mazungumzo kuashiria kitu kinachotokea karibu. Wenyewe wanaelewana vizuri na ni kitu kinachotambulisha ukaribu wa kijamii kwa watu wa Nicaragua. Hizi ni tipsi tano nilizokusogezea kwa asubuhi ya leo, ambapo nimekusogezea kuhusiana na tamaduni tata ambazo ni za kushangaza duniani.